Na mtazamaji wa TBC One popote pale ulipo, karibu kwenye kipindi maalum nacho ni kipindi cha maonesho ya 42 ya biashara ya kimataifa yanayofanyika katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere maarufu kama Sabasaba. Na kwa leo nipo katika banda la mahakama ya Tanzania. Na miongoni mwa banda lililopo katika au kitengo kilichopo katika banda hili la mahakama ya Tanzania ni pamoja na chuo cha uongozi wa mahakama. Kiko Lushoto hiki. Hebu ngoja tuongee nao watuambie chuo cha Lushoto cha mahakama kinaendeje. Habari za wakati huu? Salama kabisa. Mimi naitwa Aminieli Reweta, ni mtumishi wa chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto. Chuo cha uongozi wa mahakama ni chuo ambacho kinatoa kozi za sheria. Kuna kozi za muda mrefu ambapo kuna cheti cha sheria ambacho hicho ili uweze kujiunga na cheti cha sheria ni mtu aliyemaliza kidato cha 4 na akapata angalau alama 4 za D. Na katika alama hizo lazima kuwepo na somo la Kiingereza, lakini isipokuwa somo la dini. Na pia tunayo diploma ambayo ni miaka miwili, na diploma hiyo ili mtu aweze kujiunga, sifa zake ni kwamba aidha awe ana cheti cha sheria kutoka katika chuo chochote kinachotambulika na serikali, au aliyemaliza kidato cha 6 na aliyepata alama moja ya E na S. Na mambo mengine ambayo anatakiwa azingatie kabla hajajiunga ni kuhakikisha tu amefaulu na kuweza kujaza zile form kwa wakati. Vipi kwa upande wa ada? Ada zetu ni nafuu sana, na akifika hapa atapata maelezo, na pia tunazo form hapa katika banda hili kwa wanaweza kujaza, kwa sababu ni kipindi cha udahili kwa sasa. Kwa tunazo hapa, atatakiwa ajaze, alipe na benki shilingi 10,000 NMB, atarudisha slip yake hapa na tutaondoka nazo. Na pia anaweza kutembelea website yetu akapata form katika tovuti ambayo inaitwa www.ija.ac.tz. Mwakampe wa masomo unaanza lini? Mwaka mpya wa masomo unaanza mwishoni mwa mwezi Septemba mwaka huu. Na kuomba maombi ya kujiunga na chuo inaishia tarehe 4 mwezi wa 9. Asante sana. Na ni mambo gani mengine ambayo mtu akija katika chuo chenu anayapata? Chuo hiki pamoja na kutoa kozi ndefu, pia kuna kozi fupi, kuna kozi endelevu za mahakama ambazo chuo kinawaandaa watumishi wa mahakama kuanzia ngazi ya juu katika kuwajengea uwezo katika utendaji wao. Kwa mfano akichaguliwa majaji wapya, wao wanakuja pia kupata mafunzo katika chuo chetu. Na pia ziko kozi fupi ambazo si za kimahakama, kwa ambazo ni kwa taasisi mbalimbali chuo kinatoa kozi hizo. Kwa mfano kwa sasa chuo cha uongozi wa mahakama kinaendesha mafunzo mafupi katika kituo cha kichoko pa Dar es Salaam katika mahakama ya Kisutu, mafunzo ambayo yanawafundisha madalali wale ambao leseni zao zimeisha, madalali wa mahakama. Chuo chenu ni kikubwa kwa kiasi gani, kwamba udaili wake unaweza kuchukua wanafunzi wangapi pengine kwa mwaka? Kwa kweli chuo chetu kina uwezo mkubwa, na pia kina hosteli ya kutosha, na pia naweza kuchukua wanafunzi hata zaidi ya 600 kwa wakati mmoja. Na vipi kwa upande wa wahadhiri, wapo wa kutosha? Kwa kweli chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto kina wahadhiri wa kutosha, tena wenye uwezo mkubwa kabisa na waliobobea katika fani ya sheria. Wanatosha kabisa hata kama wanafunzi ni 1,000. Kuna wanafunzi wengine pengine matokeo ya form 4 hayakuwa mazuri na wanataka pia waje wasome ngazi nyingine, degree na kuendelea. Akianzia pale Lushoto, mtiririko huu ataendeje? Baada ya kumaliza cheti cha sheria au baada ya kumaliza diploma ya sheria katika chuo chetu, akishafaulu vizuri, basi ataweza kuomba degree katika chuo kingine chochote ambacho kinatambulika kiserikali. Ya, na anaweza kuendeleza. Diploma ambayo ni ya miaka mingapi? Diploma kwetu ni miaka miwili na cheti ni mwaka mmoja. Wito gani unao kwa wananchi na pengine na kwa wanafunzi? Mimi nawaalika umma wa Tanzania wafike katika banda la mahakama ya Tanzania. Ndani yake watakutana na chuo cha uongozi wa mahakama, watapata maelezo na kupata kujua mambo mengi yanayohusiana na chuo chetu cha uongozi wa mahakama IJA.
Hapa naona kuna kaka hapa anaelekezwa jinsi ya kujaza fomu, pengine anajaza fomu ya udahili. Kaka, hebu tuambie, wewe unaitwa nani? Kwa jina anaitwa Ramadhani Badi Kondo. Na mwanafunzi au umekuja kumjazia? Hapa nahitaji kumjazia mwanangu. Na amemaliza kidato cha 4 na kwa hiyo anahitaji kwenda chuo. Vipi, kwa nini umechagua chuo cha mahakama Lushoto? Nadhani uchaguzi umetoka kwa mwenyewe, nilimpa option mwenyewe achague nini anachokitaka, amekiona kipo karibu kwake. Nadhani mwenyewe akachagua kwamba anapenda, anataka kusomea sheria. Kapewa orodha view ambapo mahali vipo na nilipewa hapa hapa. Nikachagua, nikaona hii IJA ndo itakuwa solution. Nikamuuliza na mwenyewe akafika akasema sawa. Vipi, huduma zao umezipenda? Huduma zao nimezipenda, maelekezo yao nimeyapenda, haya na matatizo. Na mtazamaji wa TBC1, huyo ni mmoja wa mwananchi ambaye anapata huduma katika kitengo hiki cha chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto ambacho kipo katika banda la mahakama ya Tanzania katika maonesho haya ya 42 ya kimataifa ya biashara katika viwanja hivyo Mwalimu Julius Nyerere maarufu kama Sabasaba.